Sasa Joro anakuja ananipigia, ananiambia ati anataka kuniamicha Kitegera. Nilimwambia we usijaribu kunitoa Kitegera. Ananipeleka Kayole, mimi nakaa Kayole. Nilimwambia kwende na huko. Unataka soda gani? Juice gani natural ama artificial? Gani sasa? Pineapple, tuko na pineapple? Sidhani. Hatuna pineapple. Bona ukunywe soda, si ukunywe soda na tuko na soda. Unataka sasa juice gani? Tuko na passion? Labda. Andas ni kwa garirie. Na utakula kitu? Aukuri? Ai. Huyu si wakula, na hata kuku aukuri? Sawa. Pachon juice. nimepata nani kabaridi vizuri. Hii utapeda. Na utakula hata kakitu. Daga nini na we unakaa mtu wa kukukuta kakukura nini. Karibu. Kako aje? Ni kabaridi vizuri ya busikia. I'm going to go to the house. Ah, kwani wewe ni mchoyo? Ai, mimi siwezi tununulia mwanaume kosa. Ai. Ataenda atolewa na mwanamke mwingine. Sasa shida ni mwanamke ama ni mwanaume? Ni boxer mwanamke ama ni mwanaume? Acha mambo mengi. Ulipe. Kuna mtu anakutoanga boxer. Umekucha, kumekucha. Mimi hata boxer sina. Hii si ni stock. Sasa siwezi vaa stock. Saidia namba yako ya simu. Hii tutafurahia. Hii nataka tu ku make sure ume feel fit. Asante. Poa. Na sasa utanitoa wewe? Oh, leo siku. Nice, hiyo ready. Hiyo niko ready. In your dreams. Hata nikikupandisha ndege? Mimi ukinipandisha ndege? Nikikupandisha ndege si itakuwa ni jambo la busara. Bwaya, ume. Tunafanya kitu place special, baada kufanyia kwako pale tujifinye ni nini wewe uona mambo mpanya nini? Haina neno, mimi niko ready hapa. Hakuna kitu nafanya. Wacha nikupe ticket. Hii inatangwa air ticket. Okay. Weka namba. Angalia. Patane huko, si ndio? Unisimamishe, alafu unanitumia 100. Hii si ndio ticket. 100 inapanda ndege ya kwenda wapi? Ni 100,000. Hii si 100. Hii kitu tunafanya tu ni hivi. Unaingia kwa app ya Audibet, ukishaingia kwa app ya Audibet, unafungua, una place bet zako, place zaidi ya team mob. Unaweka team mob za kama team 9 za mazaidi. Unaona? Utakuchaji 99 bob, alafu hii carpet sasa nitaitupa. Tupa niokote. Aparseni wa mama. Makeni. Nikuulize. Kitanda yako iko na shida. Kwa nini? Inapika makelele kwa usiku mzima. Jiji wa mama kwani ya mlali? Sio ni kriminal. Sio ni kriminal. Usiku mzima kwa. Mnasikia harufu? Harufu? Kuna harufu inatoka kwa hii plot. Na ni kama harufu ya kasi. Hiyo ni kasi. Ni kasi. Hiyo ni kasi. Kuna harufu ya kasi inatoka kwa hii plot. Kila mtu angalie kwake. Kama uko na moto kwako sima ama wale wa sigara na sigara kubwa msijaribu kuwasha. Nini? Ingia uangalie kwako. Kuna harufu ya kasi. Sio kwangu. Acha niangalie. Sio kwangu. Sio kwangu aki. Ni kwa nani? Aki harufu inatoka hapa kwa hii plot. Ni kwangu. Ni kwako. Nitoka nae nilipukia ana huyu. Ai angalia huyu kwani uchi kitu kwanza unafaa kufanya ni kufungua madirisha hewa safi ingie alafu unatoka na hiyo mtungi hicho. Wewe mimi nakwambia. Hai. Ulinua wapi gas? Gas ni mimi hapo kwa kina mimi. Murife! Murife! Hii gas ni mupi hata jamaa za dakika 10. Au chatumia hii gas? Hapo ndio shika iko. Si unaona haina seal? Gas ile umeletewa sasa hii kama ni mupi lazima ikuwe na seal. Otherwise kumaanisha wamejaza kikienyeji. Hiyo huwezi kujua wamepokea nini ndani. Hata labda iko na hot air na sio gas. Nini? Wewe? Unauliza nini? Wewe? Murife, Murife, Murife. Naona.
anakimbia. Anakimbia kwa sababu anachua ile makosa amefanya. Na ndio kwa maana Ibra wanasisitiza tukae safe mtaani. Ibra? Ibra ni nini? Ibra ni Energy and Petroleum Regulatory Authority. Oh. Wanasisitiza kaa safe mtaani. Kaa safe aje. Kumaanisha mahali unaenda kununua kasi. Hakikisha ni mahali legit ama mahali pamekupalika. Oh. Namba 2, ukinunua kasi ama tuseme umeletewa delivery hapo kwako, hakikisha iko na seal. Eh, kwa sababu kama haina seal ni kumaanisha iko tamba. Eh, huyu mama karibu atuue. Ni wewe ama tungekufa vibaya? Wacha nikwambie, kama sio mimi, saichi si wote tungekuwa nyamcho, nyamachoma. Wewe ungekuwa sitaki sisi vipi? Ah, mimi singekuweko. Wewe. Kaeni safe hapa mtaani. Sawa sawa? Eh. Lazima tumshtaki. Hey, jamani, haki mimi ningekuwa mkeni wa nani? Wewe unachua vile nyumbani kwetu ni mbali. Ningekaa kwa mocho 3 months mkinichangia tu. Eh? Guy, Mwathani, Jehovah, Guy. Thank you. Awinja, tafadhali nisaidie nile pesa ya chao dadi. Eh, sio tani yako. Niko na emergency. Mtoto wangu sahi ampata vile shida na kufanya surgery. Sahi. Bali yake jamani pole yake. Ako hospitali kani? Sijui tani yako. Eh, ulisa ndo tamani yake nikupeleke mwanzo. Lakini sasa hizi ni nini ya siku yote? Halo? Wewe mama wacha story nyingi. Tuma pesa sasa ama mtu wako akufie hapa kwa live. Halo, naona namba ya mwalimu mwingine. Niko na namba ya deputy. Mpikie. Hello, Let me call you back. Call me back, mwalimu ananiambia call me back vitu gani? Eh, nataka mniambie mtu wangu umempeleka hospitali gani? Yaani nyinyi mtu wangu anaenda kufanya surgery na nyinyi maisha yenu inaendelea. Mtoto yupi? Kwani mimi niko na watu wangapi kwa hiyo shule? Ni mwami tu. Niko kwa class ya mwami sasa hivi namfunza na mwana hapa mbele yangu. Teacher. Mwami, umwami yuko hapo? Ndiye mami. Baba, uko sawa? Sawa kabisa. Ni mambo gani? Bado unataka pesa ya chama? Unaona vile 15,000 yako ingekunywa maji namna hiyo? Sio. Karata, usikuzie hao matapeli wanatumia mtindo tofauti tofauti kunasa watu. Safaricom wanashinda wakisema,
Namba kama hizo unazifuad kwa 333. Hiyo namba amekupigia nayo simu. Ifuad kwa 333. Turi turi turi. Alafu pia kara. Sasa kama unaweza kupigia na mmoja kwa 0722000. Hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali. Hata mimi natoka. Eh, uoni? Eh, hata mimi natoka. Eh, sitanue nje control. Sio kutoa kwa kanuni namna kani. Au sijali babe, I'm almost. Yeah, nafanya tu final touches and then I'm done. Umeva brown? Don't worry, I also have a type of brown. Yeah, babe, so tell us. Look. No, si click. Nasema tuende click. I know, don't worry, babe. Kena jamu kunya drinks gani? No, siwezi stretch mfuko yako. Already economy in a stretch. Yeah. Okay, sawa. Sawa. When you need to come for, I'll come to the side. No, wait, Tasha. Babe, Kata. Leo, nitalala mapema. Wait, Kata. Actually, Kata, can you do it? That was fast. Oh yeah. Inini. What the man? What the is this man? Inini sasai. Ah this man. Inini. Wanaume nafikirema na mchini. Uwa ni chui uyu. Umchamani. Umchamani kama anichui. Oh my god! Uyu, hanichui. Awinja, umesikia Manasa ame left group? Ame left group ya bloti ama? Manasa ame meza pamba. Manasa ame kufa. Manasa ame kufa. Wewe wacha bwana haiwezi kuwa. Manase tumekuwa na yeye hata hapa asubuhi akanisalimia na akaingia pale akakojoa ndio ile hata mkojo yake jaka huko unataka kuniambia Manase amekufa. Babe. Ya? Hebu kuja usikie maneno. Hai hapana. Ni nini hiyo nasikia? Imagine Otisa ananiambia ati Manase amekufa. Manase, Manase mmoja? Manase jirani yetu. Manase wa makelele. Ati Manase amekufa. Manase mmoja alisalimia mtoto wa injendi akamshtua na mapua ya buju buju. Jongyo. God have mercy upon us. Mimi chini kama alikuwa anajua naenda. Ni kama alikuwa ananiambia gwaheri. Kwa sababu mara mingi Manase ile wakati anapitanga na salimianga tu habari kama ameenda. Ni wa kuenda. Hai leo amekaa kata tukachapa gumzo. Akaanza kuniambia vile oh amepea msichana wenyewe mimba hata ameanza kutengeza simba nyumbani na shida. Manase. EDMA yote ni ya nini? Manase akakupigia edit yote. Simba. Alijua basi anaenda. Hata hiyo simba alitengeneza ni kama alijua atakuwa na wageni. Ni ukweli yake anawarahisishia kazi. Na akawatengenezea nyumba. Lakini unachua ni hii sio kawaida. Mm. Kwa sababu unachua kuna watu wanakaa kukufa. Manase, Manase akai. Na hiyo kichwa yake yote kubwa na mapua kubwa. Hata Manase tulikuwa anasema oxygen kama inaweza kuwa ndio lack of oxygen inaua watu. Manase hawezi kufa. Manase tumekuwa nani kama alijua anaenda. Tumekuwa na Manase juzi kwa Diana. Tumejificha tu mahali huko tunakula maharagwe yetu. Unajua tayari aliniintroduce kwa Noi. Akanitoa kwa Roscoco. Si unajua mimi nilikuwa napenda Roscoco yangu. Yeye anapenda. Tuko huko. Tumetoka hapo nasikia tumbo yangu inasema puipui. Puipui nashangaa Manase, wewe puipui yako iko wapi? Anyambi. Anyambi. Alijua alishikilia akajua atanyambia mbinguni. Lakini kama alikuwa anasema gwaheri kabisa. Kabisa. Hey, akikifu ni kitu ya ajabu wewe. Pepe hii nyundo nimeshika. Kwa nani alinifundisha mambo ya kuongelea? Ni. Sini Manase. Na unakongaanga vizuri. Eish. Tumepoteza kikongi. Umesema nini? Lakini tutasema nini? Mapema ndio best. Ni vile tu ameitumia mahali mbaya. Ana kibilia nini? Kuni pepe. Tuishi.
Tuishi hii maisha. Tuishi. Maisha ni fupi. Ni fupi? Maisha ni fupi mwana. Tuingie huku ndani tuishi. Niishi ndani yako, uishi ndani yangu. Au unajua Manase amekufa wewe? Acha. Wewe Manase pole. Ah, babe. Manase. Yes.